No, you got all the way there, so gamble. Gambesian, go and be a channel of bottom. And a mujazo is a new queer mundo. Akizo gazo, do you swing? At the end of the Lamondo, I will say in Laziambilla. Akila jeba abiga buke wa kina na kile lwengo tole. Ndi eja eta mauseo. Japan mwe tuwa tatawa kwa kwa kaso. Ya tini nenezio kwa Sydney, Australia. Na mwana nukwa mundu mbemba ni Kota Kataza miwa kiwinga Dubai mani mutia Frankfurt German mundu ikamezoea Enea na uzoea kazona akeno umu yuka nuzu Uwezio umezia jongo Wethi ya nota Uwezi ya tubio Bush baby kolone Langa sapato siengo Manchester City mundwe Dr. Kedeka Sly Kati Manikali Aze ya Nikuya nisha kuwa tiari ya James Kalai James Kilai Nairobi Kenya Kekaya kumakalamba Signoza Ziyo kimwana kibui Koko na Mary Mombasa Down South Africa pati munini Kweki wa munini yendewe United States ingele we mundwe nyamu siyoki Hawklama ndugu kwa mbenge Elenge we yumbia kisia Teres mudoka iwendewe New Jersey Mr. Mutoni Chicago kendo mbelo na mutia Minnesota wakatunga na kilisi mutua Italy wa ando ni Naomi Mainge Bremen Kitui Moses Frankfurt Keti Mweni Nyamuni Ndombole ya Kimango Ruthi mwende Bayan eh Mountain City Peter Mukunzu Stuttgart Germany Kilistini Frankfurt Ona Mario Lassi nai